se aya zambawo zivumbwe kaumuati. Ikau deyavumbwa upepo unuwaremaye Europa iliriwa nezesekrezulovan nijua kuchoha remwe poyabili ya he dosye treluur na yongyo plus treluur ya wala zimartimizi wu rujan remwe dosye treluur yonde poyabili nartimizi. Nyezi mungu lezo kazabat samudu ya kaumu samudu wawo wahara ya mungu wahara na mtume wa hawa waadu nane kaumu adi wabesha mtume hudu wawo mharaya fa ama samudu basi ya kaumu samudu fa huliku bitwagia wawari wabesha ya upepo na jikiyo anitupepo wabesha wakiyo twagani iloji nyeza madaika harikiyo nkeme moja wafu ntipia wa ama adu shaye kaumu adi waundo wakama tajiri wakana miliari za mapesa duniani ba washinde Marekani ne Europa wakoti mambia naru mazi aya nazisomo mando ni hulo kamungu hamba wa mabala humi ashara maata inawo kawano paroja duniani ba wandu wajoka na mapesa menji ya jou depanse dipursa ra, ya tendeyo wanduwa kwa nao depanse dipursa izonde zema lo wanduwa wakanizo kumuhadi na mfu wakanizo wawoto wahari mwa milima mtujwe kamparo nda yeme ni mono nyumba zilo hari mwa milima wawoto wakana mali na mfu mtujwe mreparo nda yeme na waparo nari mwetele ya dingo na nyumba za wahabo juma milima ata mbushanga ya mramba iwala wahabalaje iwala waheyabalaje mtujwe kanyido na zahabarizo yeme mkujwe na nyumba zilo hari mwa milima montani na montani kushangaya mkwawa ni kamvu za uto jusamawe wawe hari mwa milima warwariye wawahe zemvua nikiwa, zemaliwa nikiwa, utajiri wa nikiwa. Wadu wanrubo kwa haina mbato katajiri ya kaumuaji. Kaumuaji, wawo kwa tina mru masikiri. Tika manda saba harulua basa, Europa kwa mama tajiri na masikiri. No. Kaumuaji, wawo kwa jaka na mru masikiri. Bofu, wawo kwa japuroka na mru masikiri ya kaumuaji. Wanti pia matajiri. Haina mru mali, haina mru majumba. Subhanallah. Watakabbar, wawo noka wandu waendesa wa duniai. Lakini Mwenyezi Mungu hamba wa amma adun. Basi ye kaumu adi, wakatono kaundu walona mali, walona mfu, waende sawa ya dunia inu. Maadun, fauliku ubiriha. Mwenyezi Mungu hawabesha ya upepo. Haka uangami za haupepo. Da unu wabewa ya rupa za ntukuzini. Wazungu amba waka inu klima, shanjima du klima. Wako tuwa minukaba ni mgunde wende soe mayingu. Kwa tuwa minukaba ni mgunde wende soe upepo. Kwa tu aminu kapa nungunde wende soe dunia. Wungu arenga uka inu shanjima de klima. Waka waka tu aminu. Kwa tu aminu rungo za kaburinu. Wambweka hufuwa po hombi nguni basi. Kwa tu aminu rungo jizo. Shamu islamu amini mungu. Aminu kedune inu ngende soo ni mungu. Ngwelewa ze ajandu noto. Kawa hii mungunde wende so. Nyezi mungunde wende so ze kabari zini. Subhanallah. Hai. Wa amma adu. Basi ye kaumu adi. Fauliku birihani. Nyezi mungu hawangamiza hawabesha ya upepo. Upepo kaje. Lefa, biri hansoru sori na atia. Upepo wabali ya mfu nronronro. Wakana pisansi ya ushinda ujomo weze nyumba. Utie mro ya misiru na zetuko pia. Kwa tibendo ya tuka. Atia. Haina mba hino upepo uye kane pisansi. Je, ya utie mro ya misiru. Mrati shinda ya uzima. Umro uwa. Upepo woko werenga. Mbasi, wajo tabi hata kwa uzima kuna ushinda. Kuna ushinda upepo, urenge miji, urenge mala, upepo urenge nsunga. Nyezi mgolezo. Shi aya. Biri hansorasar na atia. Sakharaha alayhim saba alayali. Mgu habe upepo urenge 7 jours. Monzi. 7 masihu. Saba alayali. Masihu kumfukare. Saba alayali. Yun semen kumple. Urenge yun semen kwa tushinda wazi upepo. Bofu endelea ze aya. Ani musoni mna suala ranzungene ndele. Na mnambie. Ranzo upepo wandi sa Europa wa. Womro warenga homisiruni ya Faransa. Warenga Espani na Portugali na Angleterre. Deja plus ya 1000 personi wasa wafu. Yuko Espani na yuko Portugali. Na mnambie. Deja womro wasu liko kapitali ya Angleterre, Londra. Timwone saniba unanyumbale uyole watayino. Yuko Londra. Yunu Londra. Wa upepo wasuli kwa capital urenge na mnambi yebu watukufu usa urenge nsunga kaujarenga yinsemeni mungu hamba sabu alayari wala hawa besha ya mtumfukara
na mnandi yerishi yaba sai dunia wona ukawondo ende sai dunia mareka na Europe eh ikejaranga yosemen e washindi wazimu umro washindi wazio upepo jamais Mwenyezi Mungu hamba mbu hangamize hadi ya mwendo hawawesha upepo ya oneso kedu nenu ngeo na mungu ndemwendesu. Mwenyezi Mungu hamba hada nilula de hadi ya mwendo. Safetiri nga wadi ya bili tena. Nga wajuja wasati na wajuka na pisansi duniani banu. Wajuka na mali na teknoloji. Mungu jorda wawesha tena upepo ya waoneso kedu nenu ngeo na mwenye. Na mnambi ya buatuku funambi. Na mtu hamba nyo onru mlo Faransa randu mnambi. Uo mru na upepo wa renge Faransa. Ye usawuri mwena ntunga. Yinseme. Ye washindi wazimi. Jame. Ye kwa tina za mvio ni hodari za duniani. Waunizo. Ye kwa tikomori. Watona mvio. Ye kwa tia Afrika. Njambila wanjia mro wa Afrika. Watona mwanye. Ye kwa tikomori. Ye kwa tia Afrika. Ye kwa tinti maskini. Inde Europe. Miliar. Na teknoloji. Ye washindi wazimi. No. Yinseme ni rako tushindo zima. Wo pepo kwa tushundo huzia. Wo mro kwa tushundo huzia. Rangliteri, ratijinda hubi, ra Espani, ra Faransa, ra Portugali, ratijinda hubi. Jame kabati. E mwenye dunia ngoneso kaidu na inu ya ahe. Wawazungu inde klima, klima. Wo mungu ngoneso kaidu mwodari. Yede mjuzi, yende weneso. Bahi wo mro uo, plus ya milie za wanadamu wa tolo kwa madahoni hao. Ngoma refije. Kwa tina ba nubu hende. Wanrungo ujumo tota hawa zimi kwa tushinda raha. Subhanallah ilazim. Fundi narende lo harumazi ayarishili. Chatika nani mnike ni mfano ka. Hate kaumuadi. Mgu hafungwa yinsemeni. Basata basa Europa. Yisaina nga yinsemeni. Kwa ujashinda wa uzima ngo yabo. Ewa hataba Europa urenga yinsemeni. Kwa tushinda. Waziyope po wawalu mruu. Sakharaha alayhim. Saba alaya. Seti juru. Hawa beshe yazo. سبع ليال سبحان الله سخرها عليهم سبع ليال ها سبحان الملك القدوس فندي ندلي نمانغالي يلي ندلي زمنويت ميز مغو حتو انجي زمنا دكرو هرمو دي جوالا وانغالي نمنا ونرو دي لو هرمو دوني نمنانديا يمزونغو مهوداري اجو شندا بونغوزي دكري زوريش نمنانديا يمزونغو ويندي سو كليما ودو شندا بونغوزي دكري زاهل جو ميز مغو ازنجي زوريش نمنبي نوامبي لا إله إلا الله كباتي توت منيزم فوندي لازم آية تمام نمتو نمبي آية دقري هل جوا فرانسا ياتو يش پريمير فوا يش يوميز حبارزي ديزاني ديزاني لجوا شالوير يواصولي 41 دو 42 نمنبي يشالوير يا ريما يا إيروبا منيزم قوها تونجز منا سيغوند منا بيسانسي متيتو هرما لجوا لا هيا لهم na mwangalia dune na mnaliyo. Washeme zao. Yumna mdini mtiti. Yabo mungu kajenjeza ya beha senkanti. Yabo mungu kajenjeza ya beha suwasanti. Mungu kajenjeza ya beha suwasantis. Yumna mdini mtiti. Atuenjeza mna degre wasili karanti. Ngendo karandu. Yeropa washeme za lejua lejoto. Lejua lejoto. Imagine. Eka mungu kaduenjeza hojumwa. Imagine mungu tinazimshinda. Imagine jalla wa ala. Ngabo mahalata wende wa wasulata karantikate atas karansisi. Ngabo wende wa wasuli yu. Iwa ngabo wende wa wasuli. Bufu. Iba ngabo wende wa angamizi wa hajoto na jua. Uwe. Ima Yahudi. Bufu. Kutimizizi ayaza heka umuadira isheza jiri. Tama mjo. Tulieba tama mjo. Zangamiza. Tumitimizizi ayaba funti. Utonjo harumeni numero doya hedesi. Tama mjo. Ufu, subhanallah. Ngabu wangu wangamiziwa. Hajua. Na joto, ui. Ngabu mayahudi. Wakufuru mungu. Waharaya mungu. Waroha wonzi. Harimashi wanza. Watora ya mnyezi mungu. Wambia mungu kaya rob. Eka izo kweli we mungu wa kweli. Enzori wanenawe. Mayahudi. Wambia mungu wanzo wanena mungu. Ufu. Ima Yahudi wamba mwanzo wawane na mnyezi mungu. Wawane swani ujuza hata. Wamba mwanzo wane munguja. Ya wane nao. Wamtore. Subhanallah. Mnyezi mungu wafanya. Hatu enjeza ze degreza hele juwa. Sefini. Ewa rende watu humankanke. Sefini hadisisi. Mungu haya enjeza ze degreza hele juwa. Hoshi wanzani wakaya.
kwajashinda hata wa deplace hore joda hon mwa change za ze degree ka change za 40 degree ka change za 42 wala 44 ha change za ze degree aka utsaha yeye yende ujue change za 50 change za 60 change za 80 change za 20 mgunde ujue kajabe ha malaika wende wa wanenao kajabe ha jeishi hatso amrisha lejua Enjeza ze degre, ihadisi isa. Basile juwa ze degre, enjeza, watota mbalia wansipia. Wakilate wansipia, ezi mungu katado shinda zisobirie, ilo joto na juwa, wafu wansipia. Wangamizi, juwa, dele juwa ilila. Wanru waliona, umgude wende sole juwa. Kapati mzungu ujambangu mungu zo degre yako, izo mungude wende sole juwa ilo. Watu aminu, kapanu mungude wendezo, wungu wajudu hamba klima na batari. Shemu islamu amini, Ngujo kaba nile juwa line ule ndeso mwezi mungu. Ngujo kaba no mwezi une uwa ndeso mwezi mungu. Ngujo kaba no pepo une uwa ndeso mwezi mungu. Ngujo kaba no yebaridi uwa ndeso mwezi mungu. Ngujo kema yungu ya uwa ndeso. Ngujo ka haini ziviro duniani. Yeduna inu ya mwezi mungu unde uwa ndeso. Sonsi pia narambe jalla jalalullah. Jalla jalalullah. Fundi nga mwendo. Nitimizi zila aya hukatamba 50%. Mde hadisi inu. Alafu ye 50% ijo harimwe dosye. Plus que lourd et plus que lourd, il y a 50%, il y a 50% qui est le Hissabas. Quand je dis que le Aya est le Kaum Adi, je dis que le Hawa Gamiza, le Pepo, Sakharaha Alayhim Sabah Alayalin, le Thamania Taayamin Husuma. Il y a 8e jour où le Kaum Adi. Bof, il y a un peu de temps. Yunumtihani mungu yone sawa ya dunia. Ukayende mungu yone sawa ya dunia. Sheka umuadi, wawaye witie mjuruwa ya haja. Waupepo wende ile ya hata. Urengezi unga. Wandiso rendaji. Zenyumba. Yeza jirindi, ye witie mjuru. Waupepo udo hura. Urenge yinseme. Kaujazia. Wanuwa sana wa rendaji kwa jashinda. Waupepo nga utungu henda pia. Basa witie mjuru mnyezi mungu amba fatara alqawma fiha sara. Kaannahum a'jazu nakhlin khawia. Ye witie mjuru. Mungu henjeze degre ya upepo. Insemeno upepo urenge kabatu urohoda hon. Kabatu ufanyo hazi. Urenge. Ze nyumbanga zirindindrao. Ze miringe wawo. Insemeno kabatu udiso. Ngorohane dako. Ze nyumbanga izo jau insemeno. Yemiri dididit. Basa witie mjuru mungu henjeza episansi ya upepo. Yengojo henjeza episansi nrini. Ye witie mjuru. Mtume sallallahu alayhi wa sallam hamba wakana. Maudhu ya khatam. Ngoone mna zozo wa mbere. Dekeli. Upepo mnyezi mungu ya uumba wansi pia. Hatobulia mna zozo mtitisa wana mna mbere keli. Kajabulia mla mko wa upepo. Ye mungu. Badile bala mgu jinji. Mgu kajabuli ya mlango, kabuli ya mlango upepo. Mgu kajabuli ya zozo, bagwa, laturu la upepo. Mtume hamba maudhi ya khatam. Mtume ni hamba. Mgu hatobuli ya mna upepo. Wa mna zozo sawa na mna mbere. Mna mbere mtijawu. Mna mbere. Mna upepo ujo bireke linda. Basa mna upepo uo. Ehara neje. Swara. Kaanahum a'jazu nakhlin khawi. Wa mna degre. Yaka henjezi wa harmo upepo ula warenge yunsemeni. Bahimna degre mtite uo. Nyezi mungu amba owanro. Ngoone mabinda honzi ya ni. Kufikiri ula mri wapulo. Je, yezi itwa zido puha. Bofu, yezi itwa zido puha ja uze zehenda. Swara. Kabati hitwa shaba kiharmo azi ungo shamwana damu. Kaanahum ajazu nakhli nkhawi. Hama niri mri. Wa upepo wa hara wa puwa ya mbidi ya homri. Ye mungu. Wadwa na mri nakli. Hama mri wa mtede wa upepo. Amada umura wa Europe. Ye niri yu. Wa mtende ya jinge wawo. Basi o wanadamu waka hama miri. Miri puhao. Dezitwa. Wa upepo nga uhobo wawo shehitwa mumze. Kuturi nrindra. Shehitwa nga shihobo hawo. Iyo pisansi ya upepo. Mungu ya njezeri na degrewo. Kabati zi ungo za shinda za bakine shehitwa. Yemkomyo ito hobuha. Yemkomyo ito lawa pa. Shehitwa shireme hule. Yezi ungo za ndehu nungumze. Kanahum ajazu nakhlin khawi.
سبحان الله العظيم زنيومبا غازي جوسو زيغاتيمبا يونيومبا غجوسيوا ووان نونغو جوسو اجا وكازو اجا وشيغيتسو شنده هولا يمبيدي اند هولا بومز سبحان ووبيب وكاو باسو ويزونغو زمان ادم شاتوندو كاو بيبونغو حسندي هاو وذوبه وونسي هو اه اه كيجاكا ستيا سوارو سيوا فونسي هو يويكا سيتوياسيون يتسامبازي زونغو بيا وبيبونغو تونغو بلا شنتو وين دي كوت امبيدي بلا وين دي كوت ومغونو بولو وين دي كوت سبحان الله العظيم ومدو بولو وين دي كوت ووبيب وكاو تسامبازي زونغو كانهم اعجاز نخل خاوي نيسم غابا فهل ترى لهم من باقيه اه Enko wonu anruonga boyabaki kabati wenza wafu mgwa wabeshea upepo ye kaumi ati waondo wakana mali duniani bana wakana mali na majumba mahu duniani bana wafikiri wondo wenye dunia hii wafikiri wondo wende sawi dunia hii Mwenyezi Mungu hamba wa ahlaka adanil ula hangamiza ye kaumu adi ya mwando hawabesha wa upepo huo yabora nzamba kaumu adi ya mwando vavunga wa kaumu adi ya vile ye kaumu adi ya vile nda hivi yende Marekani ne Europa ne Rusi ne Shidni izonde ze kaumu adi za ndumeni za haja haukawa undo walona mali walona teknoloji walona haina zofanya wamba ungo ende sawi ya dunia ina Mwenyezi Mungu nzo ronesa ukazila ya rambia ukahabeshe kaumu adizo na yungu jobeshe kaumu ade ya saya tazi nungari zona unga sinamungari wonao nguweho yuko Marekani upepo upepo ikawo mro kwa tushinda huzima yuko California dezane dezane kwa tushindo zima wa mro uo kwa tushindo zia upepo uo Europa walona mali walona mvio walona miliari walona haina nrongo kwa tushinda wazima wa mro uo yinsemen wanru watolo ho homalaho ni hao 30 plus ya 37,000 watolo harimaze nyumba za hao yezi walo zimenyeha kwa tushindo zia upepo wala kwa tushinda uzia wa mro kwa tushinda deja isairenge yinsemeni ngendao e mwenye dunia gwanzo ya onese ukaiduna inongiyo na mwenye yoti klima wala shanjima de klima yoyo hambwa alkudratul ilahia ye mwenye dunia ngoneso ye dunia ukana na mkena mfu na mkene mali na mkene teknoloji shedu na inongiyo na mwenye yende uyende so ye hambwa Allah jalla wa ala watukufu islam gamjio harumwe po ya bili satihanti ya telefon mnyesu mguna rjeli yeriko harumwa nrikao wewona yezi ya mngu wa ukubali ukawa yi mnyesu mgunde wende so dunia ilia ishelezize ya dunia shariti ko harumwa nrikao kwa tu amini ye kudra ya mngu shahaina za jiri watu amba ukailande meteo valaila meteo ila shanjima nde klima watu amini ukabane dunia inu giyo na mnyesu mgu yende so watukufu gamjio muzisani wana masuala watiti ilini njio harumwe po ya bili ya hedwe siya ilo trelur gamjio harumwe dwe siya ilo trelur ijo urenga 30 minuti za kamili haukarambanga arjodo andisa na kabula arjodo andisa narambe 19h45 o plus tard 20h juste heure de Marseille ijo ka 21h heure de mtsamdu ya washili 77 yode namna rahamba Shale wori retari 30 minuit. Hauko wenji kwa jaka wajua. Shara nguma hudu ngarjodo andisa nakabula. Ye ujoka hazini hudu wajadwishi le darasa apre. Rahane janji ya uharimwa. Yepuwe ya bili ya hedwe sielur. Haina mru ya saa wafiki. Ekarisare lewango jota jem. Ukae darasa. Ngarjodo andisa 19 narambe 20h justi. Narambe 20h. Ritambe 19h45. Hauka yu 20h. Narambe ngarjodo andisa 20h justi. Heure. Harmaze eri za Marseille sabili harimwa esaya ne montru yaiho mtsamdu ya washili boikadawe ngejodo kaya 21h o harmaze eri za mtsamdu boikadawe washili 67 watukufu wa islam o wakati nda unuo ngarinjia o harimwa epo ni merode rahane jacho harimwa epo ni merode nga mwanzo ni muzise ni suala haina mriado jibu yahamba Allah Endo biye wende so wa upepo riwona uharimwe Europe. Mwanzo mdojibu. Ndobe wende so wa upepo uharimwe dunia. Mwanzo mdojibu. Ndobe wende so upepo. Mwanzo nikubali ni wano kanganyi bano. Ngeni njarimwe po ya bili. Endo biye wende so wa upepo uru. Utu aminu kainu klimana klimana meteo. Shau aminu ka upepo ununga wende siwa weni mru mwinye dunia ili. Endo biye wende so upepo uru. Endo biye wendeso ya dunia ina.
endo biye wendeso ye dunia ino. Endo be mwenye zembingu. Endo be mwenye arothe. Endo be ya riumba. Endo be wendeso ye dunia. Endo be uri niko mariziki. Endo be mwenye uri hifath. Endo mwenye uri sitiri. Endo be mwenye mbevo. Endo be mwenye wa mro. Endo biye ya umbe dunia inu. Endo be mwenye madzina matukufu. Endo biye mtukufu. Sonti pia narambe Allahu, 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 Allah. Baada ya bonga mchiyo harimwa e point numero 2 ya bali ya e dossier très lourd harimwa daki kancha shi ili rjo wasuli o harimwa ze khabar ndoni sami haba sani jikalme wakati kati jiko santre hakuna minga mwanzo ni njiyo harimwa dossier très lourd na yonga mwanzo ni kemakin hakuwa katula tikati bali ya fijo ti bali ya fijo ndondondo wakati kanzani uneseze ni ujuza za mnyezi mungu, neze aya za Qur'ani, neze jiri yo Europa, neza hundra ya kaumu Salih, neza hundra ya kaumu Adi,